Masekete Kasolo Fort Nanani Mama Africa Fort Nunoki. Any man of a dao, Jenny Nunoki, Bakanunoki, Ulbanunoki. In a way, I that way, I don't know whether I'm with it in best. I support you. Support you, India, and one life, men and die. Oh, I don't know if you are going to be too late, Jamono. It will be a lot of them. Masha Bigalamo, when I'm best, I'm being given a team or try and best. There is nothing you can do to make God do this. God is already God. And there is nothing you can do to make Masekete who he is. For information, I don't want to go to Mokila. Team Mokila, and I know Mokila. And I know Mokila Samu Akamu set one. Akamunenga levels. And all the market will be more. By the way, Munga has a track at Tokan Banaka to collect a cooking. No matter what you got to forget, in Guinea. I do not get a little one or Jack, okay? Wakati maduyo aniteza na watazama na kucheka kisha wakemea na kuwadharau. Oh, acha mambo yako, acha mambo yako na uache pangano, acha mambo yako na uache pangano. Ngumana, ngumana kengwa enda imo nisia kwenda kengwa ni maimo. And my mule chicken. Okay, Angel. I shall move a lot as my shabby, move under my dam as my shabby. In a mere look at him like that, did he in a mashabby? Did he in him? Neither an easy mumma, we pull. When Selegam or Mashabby. Shabby met answer like him. A mashabby came up to Yamakuji, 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 Ukaumana, kana maka wakona mbawa kwa kwa kakonya timu. Nelo ambiyo bine wa wethi ya uwa wana amake uwa ingi makazi. Abi ni wanaka anaye na munuta mungi muna. Anaye na kaka. Nisi mashabi. So kakila mundu wake ukete zipora ya munu natu ngebesi yake. Anatu ngebesi siyo. Kwa ina nenga nanduma siyeza siyano. Kwa ina nenga nanduma siyeza siyano. Ibesa. Akila mundu wa ilone wa haki yake. Kwa natu ngebesi siyake wana nye umu. If that screenshot is a true one, kindly reverse the 100. Tunga ya umia, tunga ya na uya umia. Kwa tunga ita ya umia. Itu unga mbaka ya umia. Sa? Kwe. Ukambo tui, naone, nga ino. Chomu kwetu. Ukamba tu kwetu. Nesio manu. Topi kina Masekete. Asolo, Mama Afrika. Masekete. Asolo, Mama Afrika. Masekete. Asolo, Mama Afrika. Tuimu kwa tu mbaka mwiso. For information. Zio mundwe mutinda Masekete naende a kane tengala umete mwaki netina kwetho wa mundwe ndekeyamuthanga andie in an interview na a sia ve aini meukia ko gachade ne chake nikwethwa nimeukia aini ange. Yes, ni vandero vink TV kilungu ngidhi ya mkumana kuye support no imwe ni make sure no wa subscribe or like or comment no share na ende the only support no yesu na uimeki ya show amina na usubscribe veka indiketo wangengeleka na ende the bell uka press no itina to all notification ngandati the atua uploader video anytime no edho ikwata the notification no ima na what's happening what's trending vandene wa element to your kamba mwondwe mutinda Masekete kana Jackson mutinda Masekete. Ela la mikwene chao ni joke laki oteti yangoko nene seka selaka amu kese nesa anaimu ese tuelekele va
Andwe mana kuna niwe makobi na kuna inaka mwingi onaende mwaka ni mvetu vane na mitandao ito. Ndene muno muno unahusisha aini maito magospel. Mundwe mundwe Ndeke ya Muthanga, Jackson Mutina Masekete, Kasolo na ange ainge vio. Nekono kitetu kukanyunga na kukanyunga kinyesi kana maina ende oyuyu ni kuache kasileka mukese nesa. Wana chambe ya kosa direction isu tuosa kona isu tuelekele koya ni mwesevala tuelekele. Numano nisiambe ya na ende ni mwese siambe ya tuwezi ya wa tambe ya yuko binga siyana mato kethi ende wakania TV no yona mwini wa gospel flani ainena nogwe ya siyana betange kana ende uive nduwa channel ni kwezi wende aini ma gospel madhukia mavetuka ama ndanzi petuye kana ende mwini mundwe Masekete easia niwezi kana mome mbesa nicho kutumime uwetwa me atatu peki yake mundwe stephenkasolo fortune mwekali na Masekete emetweka na no mome uwetwa na hindi vea inge niwezi uwete kana vea inika utamata na abika mama Africa John mbaka Wilberforce Musyoka Justice Mielo asuna inimata na abika lakini maina abike ya na uwetwa alama tana abika meo wetwa ni mo mecha mundu mutina Masekete asia nimesikia ni mo me na mbesa na mato na o support ila niwe mundu mama Africa mundu fortune mwekali na stephenkasolo yes ni umia stana uoni kanaende ukani omovyo kwa mundu Ndeke ya Muthanga emwe ata mundu mutina Masekete ya Ndeke ya Muthanga ila ukweso wabitu ukani ya kanuwe kana munuka ete mbi a ni mekwethi yana na ni kuachia ni muno ni emethi yana vando ina interview TV ni flani ila ni ya ukamba na ve mundu unandu ngewe suso indie se ni etomi ya chams ya mundu muno kana ve kuacha yeza mundu mutinda Masekete ni wasia kana na umia stan uoni kwa mundu Ndeke ya Muthanga siya mashabik amese nesa adil na mashabik for very many years niwezi mashabik ni maku maku uti ya tiani ya siya maku egesi ya mwaki na hindi ila wethi inda maine kana wakina mai maiku yawe nunga na ina maiku toka ni wasiandekea Muthanga eutiati ya niwe ni mashabik makabonenga vina na ila ukweza kwethe inda maine ende ehe wa eweka mashabiki nimeotoka jeza ndene wa topic yeno ni wawetea kuhusu mbesa isi ya Zipora Eric sio tika ile fasi wengilie gomi yeye anayemwe easia tekaniwe ndatia the yana otono mundu Zipora Eric onatumeta ngili ekomi ile the anayemwe na Arvas I ekomi si sio ga ati ya mundu Ndeke ya Muthanga yana yako kunda kasoda kana ende tumayane na tumandasi easia tekaniwe ethe wa Arvas everything slingi ngili ngili ekomi na the anayemwe ndatia ona sumne nikwethe wende easia Zipora Eric kana allegations sino sia kwethe wa Arvas vasie erevaze kwethwa nuno ni athe mwaka na aivothwa ne mundu Ndeke ya Muthanga nichoke tu mi onatongia mbesa ino weta tashabik ndiye se uyonata twende yeu kasela kamwe ikonata kasela gari usiti nituna kesi ile last year na kana ina matweku kana ina bams kana ina maima mainge meua siendo mbinge vyo we the end ona uona mwini wa gospel uyona a very bad image ndiye se tusiogele kasela nika kana mu advise ata aini menu ma gospel niko the wende we mwini wa gospel movage mauta chiku manishende ndo valuka kucha fadhali muona mui rekebisho kana ene moyo wa mubenduka ni mashabiki muikoke na kifua juu kana ene muete kila kiburi muete amwambia kwa siai nini nini kwa tafadhali mashabiki ni anamuke vandero vinctv mwambo subscribe mu comment na ene mutrabia au mea maito muona maele tega na mwata what should we do to tame these guys forever and forever more kana ene ni chao kala tuwele tekuwe kawesethia ni tuwa betanga kaono kana ene ni tuwa menuka ya mena eno wesethia yesauma kiko ndiese tuwekata kwa uta fudhali ambao comment vundi na comment section ni kwa tia ni mesela andi na video sito vinctv ni fumete na ni kwete nesa ukamba ito kwa uta fudhali uwa comment make sure ni waandike sito ya kuna yueta uwa ni wakunikandese thia ndi saubia another video ni the one di include your names na ala maya the wama hii comment nikandese thia ni tuwata mena eno ni vandi na vinctv kilu ngini thia mukamba na kuye support na uwe suku subscribe kulike kukomment na kushia nikandese thia nituwa ndia na kukila ni
Tanzania ili akamba na shogele ambayo ito ya mukamba ina jumla neto wa Vincent wa mekonia ni president wa kivandero wa kilungu ngeithio ya mukamba ndino ndongo wa kukwea adios mchachos thank you for always coming to subscribe and support.